marababinji waangalizi watukufu wahe asirisena na waja uweze mbewa za matangazo yuko kwenye hazimazima ranguru toma efo na ngamunzo efo assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu kwa nwa mwisho bahasha na mwadiki Hassan Shanfi ya destrozigeni kwa mwizo kawo imengo ni ime mamambu na makati wa hee parti sersewa hae ijira la bajini liye jiarulishi ranguba la nafunda lelo helize kampanyi ranguba mwaniswezi kampanyi hata wa kiyo honda ushizi wa heze zinichapuzi heza kaya umesimu Hassan Shanfi ala assalamu alaikum عليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. نقولنا سبوندي كم من سبوندي إنسان هو سبوندي ميلين دار ولو هو كازي تجون جيرنا مسؤولا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. حبيبنا وشفينا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Watukufu wa Komori mwyeshi hunu ndani na nyi mwyeshi bonze wazalendo watukufu waishi harunga sheisi wa njijengo shanzuan watendelwa ni shefo hangu bwana presida de la rassemble bwana mustatran abdou si wa balonfort assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwezi hujimlifu garibu shiriao khairi harmenti ya Komori ramba amani amani ihala dara kama wabenzi nishukurie nibehum hono wa baraka unu nibushurie mhuwa he dawla raisi wa hishma wa he parti ya sers raisi wa hishma wa he AMP الإمام عزالي أثمان حفظه الله رئيس وهم موجة وأفريكا نزمو غمبو خيري نبوشيرو زادون نبوشيري مزازهانغو ماما لوكمان نمبر وهاندا وهي الدولة يا كومور نبوشيري Et direction de campagne, attendez l'année, Kizimbel, Bana Homedim Saïdie, ni Choukurie, et Mouvance présidentielle, ni Choukurie est parti Hangou Serse, ni Choukurie est Djani Bouzastias, Zakaou Himilia, et Moua Hedola, Hatam Yezimgu, Ramia Hosolimam Yezimgu, Yarnika, Auka Zindizona Kaudouhamba, Miouzan Bakana, Ranou, Yokon Kamdouya Zitimanadiam. Shukum kamruyezi mnyezi msubhanahu wa ta'ala. Rimombo harijibu. Iyo shukra. Alhamdulillahi rabbil alamin. Gar shukuria mnyezi mungu. Wari jailia. Rakwende harimambana. Ramia hosonima. Mnyezi msubhanahu wa ta'ala. Yari saidia. Yari jibu. Hakheri. Marabame nji ya senchafi ya nesitrozegena. Dunja rinu masuala ya haki. Riko fanya mpangu wa musina we. Harimwaleda hula semselinu. Uko uhabibu. Bahambokana hela mbarejiu haya ili yafanyi politiki inu, kakarnwa kamyonzo maki moruna harima za kilimu, mfanyi siyasa, raisa hainu wala abotewa. Ununga wa mawaziri, wafushinda wa jami mzango hao. Wa siyasi. Utuju waka kurani ya sima, iyo, iyo ya azali. Kurani ya sima, iyo ya azali. Mkwa ibenza abolo, lazima wakema opoza. Shamono, ze redressage za razifanya hawende harma uchaguzi na mwende mwatunjie nyima journalisti hauniwa na mamdunga o e directeur ni mjukwa idunga mwende maone homjini president Zali wikaundu wakati ya kawvisiti MGIA engazi jai hatu pia homji president Zali ya kaharma hawa amani itonkura nyasima amsubiti zambi hausubiti watumampaka hausubiti watumampaka kabati mji wa ikao wa jentegre amas hahurenga alima wazali ama mkura niyasima msubuti nzambi hausubuti watu mpaka hauka mkura niyasima si uja ishoranzao mkura niyasima ngarjua hao rika ujua kwa alima wazali surtula siondwa hae ye humia hosoni mwa mnyezi mungu mnyezi mungu mkusudia ya wakabati mji wa ikao hajoka kinyume
نظام هو دولة الإمام زالي حفظه الله يزيزميا هاو كاركا هو شريزة وكومور هاو جملي فوهات كان غابو رانديسا غارو مغرزي تميزي بي نيزم غاركو باليا إزو رانديسا غارو مغرزي تميزي هام نيزم غارجيبو غارو مغرزي تميزي ومشينزي وابانو نجيسكا 2030 يمو هو دولة يا كازاليبو إلغاو لهنسي يا يمسو وكومور ka ngujeneza pare ngujeneza mwenje armeti ngu l'hôpital el maruf excentera na zinji zinji zili na utsena kamwa benze yabo mngo ibenza kurani ya sima kwa ya jua ka kinyume na ali mamazali amsuiti zambe hajiku kana kurani ya sima mingoni na mijia ali mamazali amsuiti zambe ujoko jaye hane na jibana jazambe shana zambe hena mna namba enogotile kamwa hamba Mruhaba na zitendua. Sisi na mina kapashia. Na usufuswa diki. Ne makadra radunganda sina. Uraka usutena ali mamazali. Ramba kweli usuli mamazali. Amsuti zambi. Hawkabu ngabo. Bana ase ministri kapashia. Ngabo usufuswa diki delege. Ngabo konseye. Ngabo konseye. Konseye usufamlide. Shime juangu. Ngabo konseye amedali. Konseye wa juridiki wa humedi msaidie. Ngabo onduwa radunga digoni. Karjambari labo usuli mamazali. Ze wajibu ne miadi la rengo sur Imam Azali na umedi msaidie na mustadara na Abdu ritmizi ya bula sima ni jibu weke sa utoshi unawalo kini menezi wabukaja hati wa mbajini ay zondabo zondabo msutin zambi kai zondabo al Imam Azali hatende mgu ongwe hatu wadi mitishoba nuka zondabo kaja hai wanu hai ni mungu ujuona ujuona ze paranash hai ni namna mungu ujuo ya kaudunga paske wanu e parti juwa mingo nezi atuari zahema adiverse wakama adiverse ro hatu jana watende walase zeri zusta raheja kemiji watoa zeri zusta wandu hatu wenji wakauripara weramba rishindwa shahe hikima nyesi mga rinika no wandu rakau amini radungale sinao rakau aminika izondabu karja shindwa Nezedu wa raomba hosoni mamungu. Oka mnyezi mweka hini. Mnyezi mweka hini. Mnyezi mweka hambakana. La inshakartu la azidannaku. Wa inkafartu ila athabu la shadidi. Ika ushukuria nga mjohu jiziza. Ika ushukuria mjohuwesha lebala hangu. Iyala kulli hali. Si wangu ratelelo ni mhuwa hedola. Al Imam Azali. Urepresente. Si mungo mitana na tsanu za Afrika. Leo. Ra amini mye. Ya amini mye zimu. Sisi mahamso salawati. Radira amini nyazi mungu. Yardira muamini. Kaya yara mdunga. Amini nyazi mungu za kweli. Sira mdunga. Amini nyazi mungu. Sira mahamso salawati. Yabukarja kawona kana. Remia. Ujuri saidia nyazi mungu. Nyazi mungu saidia. Hariko shinzi. Yabunga referishe yao. Referishe yao. Emba kungumanyu na hedunia. Wikao wakavahiri. Wakao waneza kafanshi. Kawukami ngoni nao. Hamade community international warasimisha kayenti hatu ikaharama amani zevotiza hatu zibiri hahawa ya amani iyo community international warasimisha wakongoroshi yabungara amini ukana amani bale bayi muhe dawla ngara amini ukai amani hala dara amani hala dara je prezege sancha yala jina kuono usukoseni wajitamuka ngone sikoleza jini wala hata kwala waroko asante chap rare jenger mama swala moro jina bale umko mvua mina jema ngurenge ngamushurio msiba wa jemi zimga jailie mwana nyasi mzimga ya jaili ya ribadingo husu de deze mbana za jiri harma usikoseni wa proclamer et résultat yal Imam Azali wikao ndo ananyasi wa ribadingo miezi mu jua rehemu ya wale zema wa jema miezi mga chaidika bala ila defidia miezi mga samihi miezi mga samihi ya msamihi ya mwananyasi miezi mga mjailia babala ndo wanzishiwa ni miezi mga subhana ta'ala hanzishiwa kangu jua ulawa izefiozahe mzinga miezi mga mtamani ya ungarewe shumu huna tanga harimaze famizahe rebe humu huna tanga harimua wa komori, hujimli fo komori hauka imanaola ya kau nyesi mga mjaili ya mtamani kartujua ifaida ya jori ifaidisha harimua itinu hilini shami nyesi mga mtamani abungi garbe humu huna tanga harimaze famiza hae nyesi mga mjaili ka
Mwenyezi Mungu amtamani yabjerika ihende hauso chaka jende hadi ngo kwa Mwenyezi Mungu. Mimi ngama mungu amani. Haukahini mru hamsa salawati. Haini mru manajia muweza kweli. Uaminikaga mru moju yabu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ani le tupisa. Wekao ngu aminikaga Mwenyezi Mungu. Halu haya kimanga le tupisa. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Yode manabu kumi homba kana. Manajia mkadongo le tupisa. Le tupisa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Waeche. Ngamu aminikaga ni sawajuha. Lazima ushukure yaman. Kabati amanije. Ngabu amani. Lazima rengeze act. Lazima rengeze act zao. Hukabanu jeshi. No jeshi. Banu kabati jeshi ya jufuma mrubure. Kabati jeshi ya jufuma mrubure. Wafanyi wa taratibu ya udetabilize yenti ya Komor. Wafanyi wa taratibu ya ufanya sulavma popular harmenti mwachi hunru hatu wabomu hafumu mru jabu kwecho kika jazimani ya mfume shazumani ya tuwe bali imuasu ili paskenda wanzishi yoni mnyezi msuma na taala handishwa kakujo ufasa wabali mnyezimu wakafanya za hae samani asan shafi prezeke yeka jana waya mfumeje nozi mzimtima ramando zijirio shayinu nga mfumu kana ekedo umia ziasi mkado ya vili ya mwanyasi wata na mwanyasi wala kuna hotere. Ola, ngabo zimi. Yaka tuka hedi wajo kara. Banu, hasuka uisa bantu hikuja la waya mfu. Banu, ngabo nungo wika onge la dhimu rulo kubaliana. Kamyezi mungu yofanya izu anzao. Nyezi mungu yofanya izu anzao. Shaika fanya izu anzao sisi. Paske ndari umba. Yabu lazima riki harima ze ambi za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kama adamu hafanya tarati bumbi za ukarefuma. Na relewe kana. Kabati ya jobenza ya fumi mwananya. Kabati ya jobenza fumi mwananya. Zihumro hanu. Lazima mwra jihunda taratibu ya fanya legitimite defense. Eki aluwa ya kimanga. Iyo hamba legitimite defense. Mwra jidefan. Huro hau ni uwe ti huwa. Iyo namna. Huro hau ni tine mwra mwenye bahangu. Ti utra mwra wewe. Iyo namna ya upeze. Paske huro hau ni uwe. Ya wala zima huro hau ni uwe. Nga mnyufanya mba yunu kwa mba legitimite defense. Nga mnyo jidefande mimi. Na mungwa hirenza. Hai nilo nishokone ni kamjo shileha. Eka shonole. Eka bali. Eka bwe. Na hili njidafi. Eroho ya hangu. Hukatiru hanulo ya. Kwa kenjela wa waka umia rejitim defans. Ivia jitifande. Demani ya kafu. Absolima. Absolima. Aa, bani mizo nisao nambe. Si huambi ya ando kakaja zumani ya mreme jaitwa. Wale kaja mezuire. Kangu tofume mwana nyango ya mpweche jaitwa ya mreme bani. Shaha zumani ya afanya ya shangaze. Ili watrawe. Hauna na baho tibi. Engar juwa. Engar juwa. Shangara tuwa ka ema garde kor. Wa shangiri wa usulve ema ministri plea. Ma direktor genero. Ha hawa hamande ili wa basa inu. Kabati mula jukana bali ya huwa. Ya huwa nyonyi. Masa mdo kane bali. Kabati amani. Kaya hali wako ujwa wejenda. Ye nambiye. Ye nambiye. Nambiye. Haa ye nambiye. Ye garde kor. Ou gardien ministre, ou le nazoama na zahensi ya Komor. Ministre de la Défense. Directeur de cabine. Mfano, directeur de cabine, chargé de la Défense. Hao ministre des Affaires étrangères. Hao ministre agriculture. Hao ministre de l'économie. Hajoukana bali huwa yuni. Hajoukana bali huwa yuni. Nangouvi liyo manadam. Izo kacha kouchadeo. Izo rangu hale. Hayini wakati ba. Walwala huwa kakaba juo kusihaba ya harme nsi lazima unwa ji arme paske huni laka ujo ni unwa lazima nji arme ena mnanjoka ushinda ni wanila minawe nabu na reti zebatani ilikubaliani keza umba ziumba kabati mwanadamu ya jushila ziye izo mnyezi mgu ya kahanza paske yende mwenza mankri mnyezi msukhala uwatale ya bu lazima rikebo mgu juu na amini mnyezi mgu ka izo yafanya hafanya uwa mnyezi msukhala uwatale. Izo fanya fanya. Shanga wanongoza saa tena. Lazima rike ma akti. Dorenga zi akti. Mwanada ya mge lathimu ya elewe kana. Lazima uru hongonua. Nena una sirikali. Lazima ngu wabuzi johu unda.
Awi? Utishangazi? Eka uro hawaleo wanena na mru, ulona bunduki. Ulona kilimojoni. Wahongo roa wabwe, mwendi wanena na bunduki. Hawu wanena kilimojoni. Ya mungwa hibenza? Mungwa hibenza kenjele wanayi kwa mjuru uru meze belu. Mungwa hibenza ka uro hawaleo wanena mru ulona bunduki. Hawu mru ulona kilimojoni. Ya bujilaha. Yahudi waza kakaba tsondo kufanya imani haku hamadele force de l'ordre ya hatu wala ufanya imani hudi waza kanga bangulo mpono ewafanya wariagise lazima wariagi wariagi kwa jari agise na wangulo mpono ule manyasi upo rajabu mshi harmaze election harmaze votiza zahe sharia harme referendum mwanyasi upora rajabu hula kule angulo mhono mwanyasi soroja yabo ne tuka ne tso ima hani sa tuja angulo mhono ula angulo mhono juzi hapa mhono ungula uziwa ne tuka ta yarle ntu tuja angulo mhono shati hali yo ba uwezo kana bana bapali haula hati wa nzungu uwezo ka kabo kabo minja ziona minja ziona za bapali ka haula hati wa nzungu minja ziona fresha kinzi cha uzishia Mimi kama ngurungo. Mimi kama ngurungo. Mimi njamba yo haki kufumwa na damu. Umwavize cha umfume. Shatsamba zerezo. Kanga bo légitime de défense. Kuruhauni uwe. Si huwa. Yo namna upesi. Enda usise wangu. Wa kwambie kuruhau bale sharu je uni uwe. Ngamjo jidefende. Ngamjo jidefende de. Ngamjo jidefende ntawe. Haun defende ni uwe. Parce que rohau ni uwe. Ah, but nous misons sur un handi tena. Parle sur la ligne, ligne sur la lae, la hele jesh, ligne sur la langu. Nous mis politiciens. Najani usoma sur la yakisiasa. Najani ferche mwa hedola. Ni ferche mwa vice presidentiel. Miti mwa ujandung kwa makalima hamande yahe e force de l'ordre. Nangu demwa onemzo watu zebelu. Haumaone umedim saidiye. Haumaone maone takfin. Mwadushi la repondi zeno mwizu. Kwa lukasi bivinai, wawahimu wa inesiwala, si lukasi bivinai. Haa, mbiminga msewa nambikana. Ya lathimu, mruharu haurendushi ya urunge shononde. Wewenga una pali. Kuna umreme pali watana ya tosho ndia urunge. Kuna umreme pali wajidefande. Yu hamba legitimi de defense. Wajidafi, halu haki mazija. Kuna ujidafi. Wajumbulia urunge shononde. Na humu nekatuwa vize shononde mujia urunge. Kuna ujidafi. Wa muwa hawa ta paske amini miezi mungu uangro jina huu tendeza zemvuza hao wadiwa za kabalea nka mruvu miezi msima na taale batu sisi wangro ali mamazali haini wakati rajawa rijidi ridafio haidawula fiu tendeza miezi mungu hali paske wadi arimba paske kama tijuele betinae tiuo tiuambia kana rimia hata risaidia iso nizora kawumba tiuambia kana zevoti za hele 14 janvye Ngarjo zihunda hakuwa nzima. Wafashisha matata menji ya sanisha afi wako murungwa zita mkawa ungwa zambau. Uka wafashisha matata menji. Wafashisha uka na kiesi ya kaujazi wa raina kabula. Zopia kamtuzi kubalu waka inda nindo karibu na yezi. Wafashisha na... Banu, banu gabo nungo. Gabo nungo wako ngamjo uchibu kleru, welewe. Na. Eka leo, ye mshindwa amba wafanya matata menji. Yole tunu handani? Ewa. Awi haini ya shindwa. Ataizwa kumuri wakauna senchaka, ataizwa kumuri wakaujonelea, uka kiesia tuko ujazi wa rangu setweri ya bo. Ya itukaze votirizi ya rangu setweri. Gema kiesia jazi wa rangu setweri. Himarangu kekleri, himarangu kekleri. Nga muhambio kema ngema kiesia jazi wa. D'ailleurs, je voti zandisa 9h. Je voti pia, armen ima suwa kumuri. Kukaze paru jirmanzi ima kiesia. Ay, yungu tarifanyi. Utrazifanyi wa. Mbuko zida, wazi parzi, onwa baka mojo baze pare. Voilà. Iba nu gota ho hulambi nguni gota edo sani mnyazimu. Mnyazimu yeye kafanya zanzao. Mnyazimu kafanya zanzao. Bali jomo kilishi abanu haba hana bigamro. Nende mahala ni hona onemu kwa nende finance. Hau nende mahala ni fulan. Mnyazimu gani bure kungwaji. Parce que nende mwanza mank. Zabari mtu kubali. Eizo nende mwanza wafanye. Mnyazimu gulo yu change. Parce que ndo mwanza mank. Mnyazimu shati mwanaji amu. Wewe ujuta hau wambe, ujubadi yu haba haujiunde Faransa. Shami zungu na kajokubale yonde Faransa. Ya wisu mandamu nzao, tilizomu jizimu nzao.
yabweka hizo haini yuanzao ngatsuko fanshia yabona rato mwezi nguru hari pasinga amini mwezi mguka yezma na yazimia ni ifanye uhonda maudu ikaite change yabonga amini kaka bo mwezi mungu ikaini sanjo hume andongo hatso nikubalia yabo haukaja nikubalia tishiriki yabungutsa lauze ni yangu mwezi subhanahu wa taala mwezi ngwa saidia hari saidia haukaini wakati rambao Rajamari jitankuwa ho, si humia ho soni mamizi mka narisaidie. Amani, rihundeze votika mga benzi. Mnizi mga risaidia, yonam na ya ladhimu, kinyumeno nyanya si? Wakaoba ya sefuja. Watusirika humia ho soni mamizi mka, paskenda rijuwa ho. Kawa ya mkuru Allahu, wallahu khairu lmakiri. E mweza makiri mnizi mga waiche, chati manajamu. Yaburimi ho soni mamizi mga harisaidia. Harisaidia, kiasa utosha. Mimi kunda mimi ni usamba haina wakati njoba ni kufungwa Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam parce que ngamini kendo mekwa Mwenyezi Mungu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam rikaho mio sallallahu Mwenyezi Mungu Mwenyezi Mungu atusaidia yemi chi hati bili ze vote zibili hawa aman surtu Qur'an yasima hatu Qur'an yasima sururi ze vote zibili normal kasjabira betina kaja ka problem Qur'an ka jimana jabuko sikalo jimana son Qur'an shasi wele wana si wele wanaka yaumbiwa do jukunda yar ndugadigoni al imam wasai hatotende qurani hajidungu haja wararu qurani yasima hatende haja wabili haja wararu wallahi alazim yonamna ya fierte ya huonisa ya usubitiri jitankuwe rami rakapashia rasion rakostani al imam wasai rasuf sadiki deleke mokiongo directeur leo waye proje habitant Remanama usumli le conseiller wa abi Remanama Amedi Amedali sina ushina tsuwa za pia shawondo alusoni basi sina droit ya ujibuwa haukarimia mnyesuri Mwenyezi Mungu harisaidia yabunkura nyasima hao che wondo wandu ikao wavotia zalindo futi zabi harimayo ngongo wondo wavotia zalindo njama ni ngongo wondo wavotia zalindo parce que bale ndo kutile kando voti ndo ka hundu Shiwi, rahola huruma jana manane. Ah, yote ni nongo. Yenrongonde ka e difference ndio mkabaya. Ba e difference na modema ngalie harna. E difference ya kaza e deuxième. Bomba umkabaya. Umkabaya watu wa shebudi. I hali safi. Mkabaya yonde namna ya uonisa fierte kagar ka hanza ni mamazali na Ibrahim mzee. Rionisa, rilisa kesa utoshi. Kuwarudunga wa rikaba hanu hama kalteksi raungwa wa volo volo yona mna ya uoni safierta usuri mamazali ka Qur'an ya sima ninguoni nondu wa voti ya mamazali jabu kule tunu hadani sheza leo tunu hadani shahaini wakati ya mamazali chotene Qur'an rionisa kapashia haunisa trezegi haunisa usufuswadi kaunisa konseye usumlide haunisa amedali konseye wa mhumedisaji rionisa Rionisa ka leo risimtanzani la demaronisi haswa la satena sa chance de seke o komuru wichi wa hala msiba hongungo komrengo manango rjonge hiyo da uka kulina sali harigisi na voti wa hala msiba udanga der mazir swa ba harenge hedi wa komuru ba wa lokinu na ngaunga ndao ngaunga ndao mimi tsanga sachi wala mimi nga muhambio kana al imam wazari nga ngabu hala ngeze voti imani tinizi swala mwana tafsiri ni kao Wanuri tishiriki Mwenyezi Mungu siwa Komoro. Wanama mlo Faransa nidunga wa directive. Na nimju kao nidunga. Tishiriki Mwenyezi Mungu babanu. Ali mamazali woi wa Komoro kwa mwenga wa wenchi. Hao wa shashi. Cha Mwenyezi Mungu hamadae? Mabu wani sawka hini wakati ulongo wosto da imamu. Lazima nambe imamu ali mamazali. Paske yu isimu. Ali mamazali nge naze maturite za lazima ka imamu. Hukimna shoni wa dini sino tuka dini shande dini al-sunna wal-jamaa ewa wala mujua ya somee dini hayi
bomba enambie ola mingono nasioni wa al madhhab al imam shafi hafadahu allah bahem suti zambe kana ya bol tilon paro jua nambe netsodo ba al imam azali hafadahu allah basi ngumta onambie wana nyasi wa lomsuiba kana abongo shiriki mwezi mungu hakama mwezi mungu ufanye zwanzao si zamba ni uzamba abri ya mzere jezile la mzere jezole kana karna ushida ribadiri iso mwezi mungu ya mzawa karna ushida kartina ze furswa hata subiti zambe kabati mkomor haum faransa haum marekani haum arab sauditi haum dahubi ujoshida haraze iso mwezi mungu ya fanya kabati waya mkuru Allah wa Allah khairul mankiri gamire jay hamara ya rili hakaule mwezi mankiri mwezi mungu subhanahu wa ta'ala shati mwanadamu abonge wanuno hale msiba watu hale msiba shamyezi mungu hamtungua yake imamu jana yake imamu juzi yake imamu jana yake imamu leo gemyezi mungu katumanza harma kelke sekonde hajumse kuwa yake kakara isu wa dawli shamyezi mungu mwangalio imani ya hae neni ya hae nyezi mungu rudi humreje za tena gemyezi mungu katumanza kautamzima wala harma kandida sita wala wakae gabo mzini mrumyezi mungu mzanganza ujo kaha hablesi alimangwazali hamradingoni hatadeza ola نميز مغام تسوى لكي صف الأول جوزي لكي صف الأول جانا لكي صف الأول ليو كرناو شين داري هراي يزو ميز مغو يفعنا كرناو شين والله كرناو شين اكسم بي هاو كاو ميز مغو هامبانو جو تامان جو تسوى هو يمنزاو جو تسوى يمنزاني انجيما جيما نليده هولي هاي جو تسوى منزاني انجيما نبافو يا هاي جو تسوى منزاني انجيما نماسوا يا كومور هو جيم لفو هاي رانغو انجوا وجامغالي وجانغازيجا هل امام مزالي غير كان ايماني نتي تشكا ميزم غام لاتا هاري نزو جينا بالام امويزا شيما نم ميزم غام تسوى ليو تينا لو كان ميزم غو مانزا ابو لاس مرزامبي كان كارناو شيدا رينجي او هام ميزم غو ريم تفاوتي نيزو انزاو هاو كاكا جانا وزير ميزم سبحانه وتعالى كجانا دريكتور جنرال شاندا يوا هي يوهامبا يزو انزاو يفاني يكالو تسا امر وسلم مينستر فلان يكالو تسا امر وسلم دريكتور فلان شو فاني يزو انزاو باسكو هامبا ويام كور الله والله خير المنكري لي تو بيسام ميزم سبحانه وتعالى ابو ليو كرنا وجور جيران بكانا غابو ونرو هالا مصيبه با ازالي هاتن ازالي انسين وجايبوا غار امين وكانا ها والله غار امين ميزم سبحانه وتعالى كانا رانغو دي ماندا جواندي سالفي سيبه ngar aminiu se chuhudi ngar imia hosoni mu Allah subhanahu wa ta'ala ka yari saidiye izo razimia ritimizi harme tinu husuli aman husunde se husunde se nasema haminane mtia proje shuna jana kama zede lawa ikaba kaba tisfan shao tisfan shao de la pita la pita riu hayi e lo pita yoti yo yo di silekina e de kina yo yo manje silekina ile mama mahami hivi Voilà. Ils ont dit qu'ils ne sont pas là. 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 Voilà. Ils ont dit qu'ils ne sont pas là. Ils ont dit qu'ils ne sont pas là. Ils ont dit qu'ils ne sont pas là. Nambie era isikovira ya kabano tawe harmitsi. Kirilo kabano wakawewe, sambi kabano wakawewe. Kuransi le zili kirilo mdo kana baraka. Waransi ze bip o ze delistaji zavira. Ha, dere bano hata juzi bano mshali fa mpango sina we bano. Kaula matendina rika waka delistaji. Tout à fait normal. Rangu wazali ya jangabota buza tukaya. Ye rangu 2016 baka problema mwenji harmitsi. Ha. Rangu 2016. Kwezo kare bara waka grupu za kabano le kirilo ya sosiansi bada. Ha ha ha. Amwambio ke clair welewe ka azali 1 rihulu groupe sita six groupe fakrim rada bindia ka directeur ula mamwe ha hulu six groupe ze groupe izo zurumishi hatta 2016 ngabo njamba kana zitoka bo pia shanga bo zamenyeha za jara za ka hulu moteri kili d'accord docteur kilino au ka wanu ka du haraze juhudi mliyafanya ngar shukuri yangu ngar to sawa shabatu kartisaje nchashi rihulu groupe six groupe Azali 1 rizihat sizikabala itsamboni ehe yakili kujaja zirumia kaja jara dile ka rectifier wule groupe tsena a 2016 yentirira irire shirani irire terang for har mamwe jara metsi komori nambira ngu 2016 metsi komori ikahar mahawai amani ya mwenje kaja ka problem
Richard njie mwenja songa mwenja shonga wa COVID-19 faja dubu kajala rejei en arrière le bala kien li dubu rejei en arrière zetabu za nsuene e mu he daula harengi zwa mana za hahe harendesa he namna bokolo mizimu kusudia yodi bana na bakana mitina ti uvumba mwezi Mungu akwenda rumba yodi bana na bukana kabatiza jofanishia batini amri ya mwezi Mungu subhanahu wa ta'ala marabane ji haswala ise man wakati wa kaza kitu kumuliwa hala msiba kabisa kwa wani sokane kumulige liyari mifahanu wai kabisa ugu wa wazali hezini chaka sisini ujo itafisiri hala mnaji ya kawa kumuli wenju hao wa tisi hatamaya wani sokana ani wawo waloka ribunia yezi kwa suwa na wani watiti shabwa suwa mangazenda ugo ujo itafisiri hala mnaji mimi kama mwambi uhadisi mimi na. Mimi tereza kena za lamkura niyasima mwambi uke kleru welewa imiezi ngarjuao ka inufua a chaque fois ou le harma daula ou ka daula wala si son si jimli fois population comme ram maliran zo ndanga zija shahaini ou le avance ka bezo ni mwananga avance hatafsiri ukana ulangu tsatsi tshile bana tsatsiro shanga mlango ka tiba ni hobe ka wan ro halom siba wao wajo fete khair kan wabinsi kushia mimi zote nuhambie kana yeko ngori ya ministri mnyezi mungu ya mdagandu hata wahalo msiba walo hamnyezi mungu walo mambia mnyezi mungu hawajibu hawambia kana izo jokofanya kumori hata wahalo msiba kabati ya henda walanda wala wanduka rohanjie welewa walanda wala wanduka rohanjie alimambazali rohanjie hai ya gufikiri hindi ya gufikiri kajua la msiba dasi ri amili uze objektifu tayi mwede ula ngo amili kajua la msiba dasi ri amili u ya ambition ilo nemu haida ula leo sindera jola msiba o halo msiba da wala rohanji ye na yo kaiti ya armenti inu tena rohanji mguna bale izo joka ufanya armenti mguna bale bilan na joka urumi ya harma ima suwa ya komor o jimlifu hayo mgu ya mbe izo ya fanya wakati kana thomana mgu ya mbe izo joka ufanya maulo joka na thomana shere rohanji ye kaiti tena inti ngiyo ngarendo harma pe emergent na bani emergency linti garlenda mbio emergency izo leze longo e banu e l'hôpital il a emergence ze pareil il a emergence ngolewa zi ambassade we kauzi jaunu zi rappelle le moha daula zi jazibua il a emergence banu emergence des longo emergence donc kanro ngarambo kartin ho bayizinu gizo khali iso leze kweli zinu gizo khali zipara chana rjuwe ba hisi serikali ke serikali wa giza soho le bahi na mafura e serikali ka wa giza sardini serikali wa giza soho le na petrol ngolewa sino toka soho le e ka wa giza basmati e wa giza soho le ani kor petrol ani mafura de le gashi ne esasi ne gasoil yo de chukumwe he daula na mona izo wa ndo na komersi wafanya harumetsi ni ngoni no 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 dhulumi fo fanya harumetsi yo de ma komersi wa ngoni exactement kan ngoni wa hulumba yindu hanyo kati ma yindu atawa bana ndo kati mlo chukota jiria watu gomba za linde mwi shawo kwa tiwa iwo oh. Na watu ka ali mangwezali ha investi sema pesa harumaze blanche no muno mkatoru lu hefela banuwa ndo ndo kufanya maandamano do hando boy kangwa tsanti ile ji honyoma ana bukenje le wanayo nono nzomi ese ese sa absolument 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 donc yonam na ya ukana wanaje mwaelewe kana banu emergency mkayongo mkayongo nguo au kana alhamdulillah rabbil alamin gamso jwara ngukura yasima tsimoroni betina tabu umkayongo e kama mtu kaunda maindule sha umkayongo ngabo amani ihaladi arimetsi kotso jani urongoze wumkayonro kotso uparar ma telefoni unjibu na bekana ushele wa mnunu kuja yilo ni mabandi kobla kotso ula wa hafa wumkayonro yo amani kasina uparar data za jarimetsi no hehe kaudensi kasina eh tsigi har mahind etsini kana problem shina jana wakati uhale kushia yamanda ma yare ngata kiban tsule za kamia yabo moto mtiti yabo moto mtiti yabo moto mtiti shanga muhambi uka azali hafanyilo maandamano yule bana ntishi yao
nambukana pa maandamano chindo kufanya maandamano a 2002 rakari mwezi yani mamazali rifanya maandamano hata abahi hata zenyumba za ministry zitabanywa wangua hibezi wenzao uliwa yonde si yangu ali mamazali parce que wakomori mko tishwanzao wakomori uchihenga kuna uona mzuani yake president banu au yake ya tunafijo shamkomori hamada sino kutafu wa kutia muda fulani harmeti iliwa destabilize wa tafsiri kwa wanzuani kwa tume nyani kwa sina na ujuzi banu mshala jana wani kama mwana mwana shababi mwana shababi ya remabani haizo hizo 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 hizi nchaguzi zi nangwa muka uzuani kwa amani nikuni huwe mareko ekipa wimbi hau inji kwa susu utuniza tia mada kushia mimi zote sawa nuhambie zote sawa nuhambie clear wananyasi wanzuani wananyasi wangweli wanyasi wanzuani ze amali za haungizo harumeti ya komori majumba ya trungu ya harumeti ya komori wanzuani kwa ile wao kana kana ujwa tende destabilize nti paske kwa ile wao ze amali za wangajua minyawa ya kuna rukubali ya nikana ya amani haladara ikala umru mzima haru hata fijo ya destabilize nti hapo nyari dosu le don izo namna akautsaha parce que mukado teza circle la semaine sabe hoka circle kalisera rikabanu rioneze eziza bila banu ezia mheshimiwa aliswali izjumbe kama banu walala kaizo yeziza kausia semila za watu baba tokofanya semila haini yafanya mila yondare ngonda fungu watu busha haulando rondo ezia madabda la notama ikabanu ikabubua wandu hafanya ma hakume na mili alifungura ngozi ya madizo zifanisenezi ya mheshimiwa alimemwazali yezi ni tulivu wa madainu wikao itza hobaya ristahamili exactoma ngaritza hobaya ngaritza hobaya shamizi nguwa rinke resistance paske ali mamazali mizi nguwa hamika hikma hamika imani ya wamadama hata siondo haa nga sinize nga sine imani nga sine utulivu wanu haini mruwazali ngutezo shere nurondo ili hibe ya revandike nordaza rifungu rikurazele brabale wa wazungu parce que revisionner le rongo garzitao mezi ngoro solution di parisa yabo lazima rikema amuma lazima rikema amuma ko solima imwa idaula rimie mezi ngoro saidie basi amtsanu hambe swali la satena abantu ngabonti za tidlo ni ngoro peu la dictature ngabonti mikao zo za peu basi uombe mara isu hau juwa kamezi muna jailie zi change batu si womba duo ka mnyezi muna jaili almamazali ya afe hoi si womba duo ka mnyezi muna jaili almamazali ya rohe ya wende wa mbeha ya mbeha bala mnyezi muna subhanahu wa ta'ala womba duo ya shanji wambuga po problemu she problemu iliyo problemu ya he ze biashara shati problemu wa diktaturi zon rabo fuma zon rabo ngabo problemu ya biashara ima komersa nguwata wa tajirie haini odomi odomba duo ezi ruzita wa iliwa joheza haju iliwa waangamize populasyo komoriani. Izo di zora juomba. Chasi uomba kana lawe enzahe. Yewe ni wambeha. Ya mbeha mnyezimu. Haini wakati wa ujita wa ufanise. Wameka azalina ruhema udu enzahe. Ujira ruhema udu enzahe. Wahe mnyezimu wetu utesheya. Haukangu ngena malaika. Maili. Kabo lopanda mwono meni. Lopanda mwono msheni. Yehudi hawereza. Yewe de mungu hata ujuka umtoa. Mnyezimu gudea mwansibala. Ndo uju mtoa. Kamati ujuosu kwa ujuka umtoa. Mnyezimu subhanahu wa ta'ala. Ya bula smarikia, rikia rimu tuwaya mnyezimu subhanahu wa ta'ala. Ri amini mnyezimu nizu afanya. Mbi njema sha afanya. Shangara amini kaso njema. Hawkari saudi ya raisi mwema. Hatunguri ya magufreneri wema wajuru faidishe ema suwa ya komura. Hama mzuki wangu, hamzo wangu Ibrahim mzee. Na Shamina, na doktori za idu. Ya bula rumbedu wa mnyezimu wa jali wahaja. Ukari wa nyumini unu, ukaneheri ni masiwa. Yonde namna haini mbulo na imani neti. Sheka wongo duwa ka wala msiba ka ensinga ndo areme bala ya bombo se ulomi nguni no ihomu ka tujohenda ihomu ka tujohenda miguni ritsari no jifanisa ze mankri za mnyezi mungu ikagari zijuwao esimba si wana adamu raumba mungu watu ngoro habano hende hafuba alesa iyo nari amini mnyezi msuhalu wa ta'ala bayindi ya ritsaulia zinu lazimanga abo kheri ijao rekani vetoka njema iyo namna kara aminu kase biashara mbizilo arumetsi yenu la alla kana jehuba dili
nasiga mumenko ligarati wa Komoro hoji mlifuani ranyi mlo mangaro ngazija ngara aminuka ezi hatu yandi sura kuna nefesi zime ngambushiro kheri halmo ina sura Komoro kaka ina ujua ike hamari funga mihono riki hamande hamade wakati ya hezi ya 2019 hata jorule basayi ngara jo unjia ya ujotaya pwe ranya ya fanyi hama bala yeye ngenansi ito na sharia sharia jo mkumu lazima sharia mkumu na siga rongo zao ya service de la saima gara rongo zao ya service de pri ya tedo la ekonomi ka karunwa ujua wafunye matu jana warado wafunye matu leho lazima gara redersewu ya nsia hatu wa Komori waoneze faida za hezi ya 2024 e kamwa benze bori umba amani ya ledara bori umba ukhairi kamwa benze marabame nji wa mpango wa kumujana kaza kitu sharika za ulinge sekundi ndaro haume tena ube message hauna swala tushinda la kuzisabu kiu kanino ukarenoje nzizi be message ndio ndio balao ni swala mwana mamutaru swala la ukana ngapo ma ministri wa tujana msango msaswala ka wale manena kaudo juwane hea armaze media yanuma pesa hangu ntopo shoni hangu ne wajiri media msushina ne wajiri media au kama na manghutari nga mjoka ideplasma yao ya hudeplase yonge lazimike mapesa menji shangare ulano kibinadamu tiunike mahilu na mbiwa yao ya hangu ya ntukwa ni mtu fulani ntukwa ni kosefatu ntukwa ni msaidie ntukwa ni mustadarani ntukwa ni elmamwezali shao ya hangu wami hahuja ni tukuze daula ya hatu hahuja ni tukuze inti ya hatu watelua ni imamu islamu hali suna rjama imamu mazali hafadha Allah basiga mambukana mistri ya tutanga haa uwe lathima kiari mwafati haukema na lo ministri na balo prezida na prezida utahafoti ekanga wa ministri kuyatanga ya murangu dahaba say lathima kiari mwamsuiba awi lasima kiari mwamsuiba ya mwujo kahari mwafuraha na amina madika pashia na Junaidi Nwasaya na sira jana mitsango mi huu garzamba haini ya tujana mtsango lazima kiarimu msiba karna ujua rifanya hizo karna ujua ri dikte rais wa dola shangar amini ukana hawardi au rekondize shangar juu una nai hukakwaja jana mtsango na imani rais wa dola ya le president labo ya votewa gikati president ka jovotewa ya kwa maana ule waziri ndabo rais ya votewa ya jahuno ame ministry ya toa decree ya hunome ya wikale ukuja jana mtsango lazima ukarimu msiba msujua wondo vii chana zima ukarumu msiba wewe waziri watu jana mtsango lazima ukarumu msiba hawe direktora watu jana mtsango lazima ukarumu msiba haukakamba kangaramba gora leo ngara amini ukana haini ya ture medaira kana hulu mkate yu kare wombo duwa haini ya ture medaira ya ture la haji kana hulu mkate kusure jaydi ngoni ya sanshafi nga mambo banu hausubuti watu mampaka ka haini ya ture mele haji kana hulu mkate nana kana hulu kafe ya bo lazima mduaji ya kiharimu rangudu wakati lono unu haba sayu ya kiharimu ya tange na mnajuka uvira hata ya perse kisha karna ujua ribe mdu nafasi safara leo karna ujua hata dekanzima inu karna ujua hata dekanzima inu lazima mdu ya elewe eka imana onomewa dabo raisi wa daula ya votewa habilete gikaja votewa kaya johu nuhame hadekre ya bo lazima ukiharimu harara we direktori wanomewa hadekre watu shinda jono msango lazima ukiharimu msiba haukana leo kabati wabira kabati wabira tika uzamba nroki ya sautosha leo tindu andani zambao shami huamba kana mreplie harime miji hanyu mweni mwafanyi siyasa wadazo jitu liza wakansi ngabo miji ya tufatewa ngabo hatima kisa tuenda ngabo hatima kisa tuenda ngabo wajuka urambia hindi tena mangu wajuka urambia hindi ya roabi wajuka urambia hindi ya roabi maudu maudu rituka uhanyi seze jayzi kwa shiswani mwaida ula wajuka urambia kama wajana msako hindi hati makiesi ya turehwa no ngari miya wabani huso ni mamiyezi mwusu wala ta'ala era isu hidawla al imam wazali uwanduwanu wake haudhu na tohara ngware kondizi wawo ngware kondizi wake maministri tena shano wake harma amri nwa eleo kasi wahu wawo haukari jana mitango nwa eleo kamisibani hawa haukati wana ata si jana mtango baisho humre kondizi nge ministri leo naikaja jana mtango jana shano wake muhara usoni mwangu ya timtembele na ina kesiri ya ilewe kana gabati bobira
ikale uhaja haja ma station mwangu ngamjob stay shera ministry atujena msango leo hawe director atujena msango hawe mdu akaujika za kemdu wa serse hawe mdu wa hea mpe atujena msango leo ya lazima ya kiharimu harara ya ilewe kahara kondizi wale mwahe daula shana kiharimu amri ya ilewe kakapa tujusangwa tena na amini zila na kaudu hamba wakami uzamba ni hamba kana mrejo mijini hanyu mwafanye siyasa mlala sile joo hatu na minamadika pashi ya na delege rende rimreme ni kapa ya lazima mwelewe ka safara leo kama si wira hai ni mdo atusanga kana utsangiwa ya tutombea kana utsombwa ya bo lazima rizambi hau subu tu mpaka ka lazima mdo kiharimu harara lazima mdo kiharimu harara desi ya 2020 ya desi ya 2024 ndio namba hilo kangani ndio namba hilo kangani ngari kwambia ondo boko safe tu mwanama mwanzani wangu ngari kwambia o hauke centre de décision ya ye daula ngawe uwangu wanu karna ujua likubali leo safara leo sina ujua ni kedi ngoni mina jana msango minji apa hea tujana msango ya kifusoni no kena ukiri apa gama msango vangu usubito watu mpaka mwanama nuru el fatiu pasko yungu jokara mesantre de decision ya idawula mwanama zuki wangu humedi msaidie chefu wangu mwistadrani abdu esantre de decision ya idawula ngani ya wulazima rizambi ni mwambie ni sible zisimu hizo kakarna ujua rile wangu mnafasi leo ya tutanga kana ujua tangiwa. Lazima ya tanga ya tangiwa. Yondo utukufu na kautani mambieni. Nibe humhono wa heri unu. Ni mambieni kana. Garibu shirao yezi njema. Ijo urifai. Ijo ubali masiwa ya komor. Hahawa ya amani. Ijo ubali ya mnyezi mga jajali ya walona. Walona ze. Zenyisi mnyezi mga ya wasise. Auka mnyezi mga yofanya izu anzao. Hafanya. Yabu lazima rishukure mnyezi mungu. Izu yafanya. Eka zonjema hafanya. Eka zombi hafanya. Shangam amini ka zonjema. Oso ni mweme wa komori. Yabu lazima rishukure mnyezi mungu. Ka mnyezi mungu jorisaidia. Yema suwa ya komori ya pengayo. Ye ranu na jiska 2030 kama benze. Yema suwa ya komori. Ye ujuka ujarenge. Era plase. Ya hunde zinji risarifanya kama benze. Ya hunde kama tuzofanya. Haukana leburu la hensi gara joli hunda pia. Insha Allah ta'ala. Ye ntike harma. Hawa ya amani. Ye ntike harma. Mbahinu harma hulanro, enti iki harma hawa ya amani, iki harma ubinadamu na usilamu na amani izo lizorombi yao, amani, amani, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa tukufu haizi mbao za matangazo kuhusu shariki wafanyazi wazima, madihiri mwishu ya Sanshaa Faris Trezege, eneno ujinimuza, ujibu nusu na suale ukaudu hapo mzisayo, wa mahunga rukaza yabu, hata usikuwa jini.